T'as tout rapide, toi. Tout rapide, toi. Tout rapide, toi. Man, can you beat me a photo? Tunaomba serikali itolee huruma, tulete wenzetu. It's our country and it's our right. Yes. Why? Why? Guys, these are the bodies that were retrieved. They're inside there. Lakini wakati anatoka hawataki tuone kitu tumechangia kitolewe. Wamekuwa wapi kuchanga pesa ndio jamaa waende watoe? Ni sisi tumechanga pesa ndio jamaa waingie kwa maji. Wakati wanatoka hawataki tuone mige yenye tumechangia kutolewa. What is that? Ah, very bad, very bad. Mwizi! Yeah.
tunaingia State House, tunaingia Tao. Tafadhali Ruto, tengeneza chai, tunakuja kwa State Barion. Kumaji huko, mwizi, muwaji, ulaniwe na ukufe. Huyu polisi yako na kasuende. Polisi yako na kasuende ajui kuendesha gari. Look at Marco. Apende asipende lazima ashuke. Ashuke. Ruto anadua, Ruto amedua, baba amedua, baba amedua, Ruto amedua, anadua jameni.